Hey. Mimi nakwambia joy mwezi mimi. Yeah. Wale siwezi lipa nyumba. Ujalipa? Landlord amenizoea. Hey, mimi yangu nililipa jana jo. Nimebakisha tu takataka. Imagine nimeka kwa hii plot yake. Yeah. Nimeka kwa hii plot yake for 5 years. Uh-huh. Sasa nafaa alipatia discount ni shimozi moja bila kulipa. Hata tatu si mbaya. Ah, yule landlord pia ananienjoy kwenda huko. Ah. Eh? Jonte, kini muelewa. Eh. Nishakuletea chakula, zishaiva. Eh, asante sana bro. Sasa utakula hizi. Acha kuexchange. Hapana, hii nyumba yangu mimi nakula mingi. Hizi ni zako, hizi ni zangu, sawa? Sawa. Acha nileta kitoweo. Things that you did wise. Chekeka simu kando brother. Kwa unakula di simu? Nimeeka, nimeeka. Shika, shika, utogia mkono hapo hivyo. Yeah, asante, asante. Sasa, kwa mbe hizi nimeziandaa, nimeandaa mulo. Eh. Nasikia? Sasa Jonte, tushambulie sasa. Si before tuanze kushambulia, si unisaidia na maji ya kuoga mikono nioge mikono. Maji ya kuoga mikono? Eh. Ay, hakuna maji ya kuoga mikono? Hakuna aje maji ya kuoga mikono. Ai Jonte unajua maji ya kuoga mkono? Eh. Nimechanganya na supu. Sasa hii supu ndio tutatumia kuoga nao mkono. Leta mkono nikumwagilie. Utachanganyaje maji ya kuoga mikono na supu pia wewe? Kuanga serious. Ah. Jonte ni veni kuenda ku save time, si unaniambia uko na haraka? Eh. Eh, sasa ni kuenda ku save time nikoona. Nikoona kuna janeta chakula, alafu nirudi nilete maji ya kuoga mkono enda waste time. So nikafikiria venye naweza fanya two things at the same time. Sasa nikachukua maji ya kuoga mkono nikachanganya na supu. Unacheki, juu supu yenyewe pia ni maji. Sasa hii supu ndio tutatumia kuoga nao mkono. Changamka, changamka, changamka. Haya hapana. Nini Jonte? Mimi hakuna venye naoga mkono na supu, hakuna. Hii supu ni supu cocktail. Nimechanganya na maji ya kuoga mkono. Ni nini? Supu itabaki ndio tutatumia kula nao mchele. Sawa? Changamka, changamka bana. Ah, hapana. Mimi hapana kadusko. Mimi hakuna venye naoga na supu mikono. Mbona unakata kuoga na supu mikono tu? Hai, wewe nipe tu maji. Maji ya kuoga mkono iko ndani ya supu bana. Hii ni supu cocktail. Imechanganyika na maji kuoga mkono, chuni supu cocktail. Changamka bana. Hapana. Mimi sitaki hata chakula. Erikana uga na supu, eri kukula ikae. Utaki kula? Sitaki. Wewe kwenda ili maringo uko nayo wewe. Acha nikale. Wewe nikushiba umeshiba, unakataje kukula brother? Unakataje kukula? Wewe utanioshaje na supu? Si maji kuoga mkono uko ndani ya supu. Ah, miss dai. Sasa unakunywa chai maziwa ikiwa ndani ya maji. Eh. Na mbona utaki kuoga mkono maji ya mkono ikiwa ndani ya supu? Hapana, hii ni supu mimi sitaki. Sasa weka utaki ka. How tacky? I can't force you. I can't. I was just trying to save time. Kadusko, yani ulikuwa serious unaoga na supu? Nilikuwa serious brother. Nilikuwa serious. Aizae, kai bino nakaribisha wageni joy dai. Mbona unakata? Hapana. Mimi ni maringo uko nao Jonte. Wacha mimi niende home, mimi nikakule huko. Haya, nenda. Eh. Kwenda huko. Hata sikuwa nimekaribisha kwangu. Nashukwa na ugonjwa. Haya. Unadhani siogopi kushikwa na ugonjwa? Kama nimeshikwa na polisi, ugonjwa ni kutakunitisha. Eh? Wewe kwenda huko, peleka umaskini mbali. Acha niende. Hai. We should save time. We should save time. Mm. Na hiyo supu ni tamu. Hmm. Nimeoga mkono na supu mkono yangu inaonja nyama. Anajiringa hati hapa. Kwenda kabisa. Wacha hata nichukue supu yote.